Yani penye tunaingia, kara wangeingia, hata kama wako aje, unaona. Nani kikufa, nimesaidika nini hapo? Pande ya kuua, hiyo si kitu dili kubwa kwetu. Yes. Juu tumeua wengi, unaona. Kubwa tu. Kimnyanganya mnampiga pia. Vita lazima pandane nayo. Juu atuende kuibati tukiwa sawa. Yeah. Lazima kwa... Wawili ukiwa peke yako? One man. Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi ni presenter Ali, your entertainment PA, and by the way, the air is always for amazing. Siku zote nakuletea stories tofauti ambazo nahisi kwamba ni muhimu sana wewe ukizifahamu. Na leo niko na kundi la vijana ambao nimeona kwamba ni vizuri sana nikuje nipige nao story kadha kadha. Wako wa, wanakuwa wanne actually, lakini leo ni watatu. Nataka tuanze from my right, tujue tu majina yao. Kwa mtaa naitwa Gekoyo. Mhm. Na ni kukazana tu yani. Ile hasuli ingia mtaa. Yeah. Okay. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Brian Geshoyo, hiyo ni jina langu Riji. Na jina mtaa naitwa Fumse. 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 Okay. Wanapita nani? Mimi kwa majina ni Mike. Ama sana sana miche miche. Miche miche. Kwa hiyo niko na kundi la vijana hapa lakini nataka tu wajitambulishe. This is a group of young men ambao previously they used to be in a gang. Nataka tu tuanze na wewe kaka, because I do believe kwamba ulikuwa among the pioneers wa hiki kitu. Tuambie story yenyewe ilianzia mwaka gani na ilianzaje? Siri gang yetu imeanza 2016. Na hapo 2016 tulikuwa tunafanya kazi ya kaosh. Na hiyo kaosh ndio ilikuja ikatuunganisha tukakuwa pamoja. Na ndio tukakuwa jeshi ya mtu 15. Lakini pale kwa kaosh tuko tunapata riziki ya kututoselesha pale mtaani. Tukakaa chini tukaona hii kaosh ileti pesa yenye inatutoselesha sisi wote. Kazi ilifika pahali ikasota, ikakuwa kuna kitu tunapata. Na juu tuko idols hapo kwa kazi, hakuna kazi, hakuna kitu inaleta. Tunajua shetani akatuingia. Na tukaanza kufanya shughuli kuumiza raia. Tumeumiza raia kuanzia hiyo 2016 mpaka 2021. Yeah. Raia imelia. Na sisi wenyewe hata hiyo shughuli tulijiingiza nayo hii ya kudhulumu raia. Kwa hiyo miaka yote hakuna kitu imetusaidia hiyo do. Unaona? Yeah. Hata kuna siku moja ndio ifanye mimi sasa niachane na hiyo shughuli. Siku moja tulishikana. Tukaenda Kasarani. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa siku yetu mbaya. Sisikia ile siku mbaya. Ile siku mwizi anasemekana huko na ile siku mbaya. Yeah. Ya kupatikana sasa hiyo siku. Arabaini. Mimi nasema ni Mungu kwangu, pande yangu nasema ni God. Yeah. Kunifikisha hapa. Juu hii kitu tulishikanaga tukasema ni mwana politician alikuwa Kasarani. Yeah. Ndio tulikuwa tumeenda. Unajua sisi tunataka pale kuna tulikuwa tunataka pale kuna furugu. Pale penye yani vita iko hapo ndio tunakimbilia kuenda ndio tupate time ya ku. Kuchukuana yeah. Masimu nini juu pale kuna furugu na juu hapo kabla mshikanishe mwizi na ni ngumu sana. Ngumu sana. Unaona? Yeah. Sasa the mode tumeenda Kasarani pale. Si unajua kuna roho inakuanga ndo mkipanda Kasarani. Hapo ndo tulita kingi wa mama. Hapo kwa hiyo bridge. Yeah, bridge. Ku attack. Kumbe makarao wako shughuli zao hapo. Hapo around. Hapo around. Yeah. Unaona? Yeah. Sasa hii nduru ya huu madam, wajua sisi tunachukua cha nguvu. Hata ikue kwa mfuko, tunakimbilia tunakuja tunakutoa. Hivyo ndio ilikuwa. Na mkimnyang'anya mnampiga pia. Vita lazima pandane nayo. Juu tuende kuibati tukiwa sawa. Yeah. Lazima kwanza tuingie pahali, tutumie kenye tunatumia. Ndio sasa tuende kufesiana na raia. Hiyo yeah. Kidhaa. Hiyo kidhaa uogopi mtu. Ukisha ingia bezi yako utoke uanze biashara. Hiyo kidhaa uogopi mtu. Kama si karao, lao ingine atuko tunaogopa. Hiyo uogopi.
jubado tulikuwa mbele si hata ya tulikuwa hata tuna chuma chuma ilikuwa unaona hii harakati tumeshika wa madamu sinajua ni ile tu kuja kila bara kwa barabara hivi ni kupe example ni kai barabara sina venye watu wanakuja sasa kila mtu hapa kwa barabara borako anakuja penye tuko na tukichukuana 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 mtu yote mtapatana naye mtu yote tunapatana naye kwa barabara ni kumchukua na akijaribu kuchachisha kuna kazi yake yenye amepangiwa atafanyi kama mimi nilikuwa nampiga kisu na mduga na kisu sasa okay kila mtu alikuwa na kazi yake kila mtu alikuwa na kazi yake okay kuna mtu wa nini na nini na nini mimi kazi yangu mimi sikuwa na beba amare mimi kazi yangu ilikuwa ni ku twende chukua huyu mimi ni kaerada unaona sasa hapa penye tumekuja na barabara tukakuja na barabara tukiibia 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 watu ndio tumekuja tukafika wapi hapo kwa roe hapo ndo nilipata kikundi ya wamama wamesimama hapo okay tukaamua ni hawa juu tukisema ni hawa hawa ni hao hao ni hao sasa hiyo harakati ya kuanza kuwachukua chukua kuna huyu mmoja alikuwa na simu hapa kwa matiti sio noma madam lazima angejaribu kukata na mali yake yes unaona isiende sasa ile amekuwa mwanao unajua wenye wamemshika sasa hawa kina mai akina maichi ule madam amekata na simu yake wapi hapo unaona nilikuwa ngapi hiyo siku sinakwambia tulikuwa 15 okay tulikuwa wote mko nyote sasa huyu madam kukuwa mwana simu simu ilitoka yes lakini sasa hii nduru yake ndio ilivutia makarao yes wakakuja na mimi juu bado mimi mtu bado niko nacheza na rada yangu au makarao kukuja mimi nusikia toa unaona na mimi siko nimekaribia hao wenye wanaibiana sana mimi nikapata chance nikaumbudho unaona sasa wenye ni mwenye niliacha hapo mwenye niliacha hapo ni Gekoyo Gekoyo ndo nilimwacha hapo sasa yeye ndiye angekuelezea kuliendaje okay Gekoyo kuliendaje sasa after mmesikia toa after usikia toa mimi nilijaribu kutoroka ile pale naenda kutoroka nilipatana na askari yes askari akani akanipiga risasi sinaona kwa mguu yes after kupigwa risasi ndio niliendaga nikajivuta nilikuwa na nguvu nikaingia kwa muto kwenda na muto nilienda kubaka kwa bestie yangu okay sasa kumugogagogea hakuwa lakini so ulirudi mtaa nilirudi pasa kwa bestie yangu yeah okay kwa nyumba sasa ule kwa sababu hiyo kidhani ilikuwa na moga damu sasa ile kwenda kwa nyumba nikampata yuko lakini alikuwa amenionyesha pali ana huyo akaufuguo sasa ni huyo ndani katoa ufuguo na nikaanza sasa kunini na already ulikuwa ulikushaenda na simu hiyo kidha simu zilikuwa nao wengine walipigwa risasi wakakufa hapo hapo kwa hivyo hiyo siku ndo wangapi walienda sasa hiyo kidha ule mtu nilionaga ni mmoja huyu alikuwa tumekaribiana naye alipiga kwa risasi ya kichwa yani kichwa atakua nayo So wewe nyi wawili ndo mliponea. Wewe ulikuwa hapo hiyo siku? Mimi nilikongo bado kwa genge. Na mimi ndio pande ya Taiwan nilikongo fiti sana. Kushika. Kushika mimi nakushikia vizuri sana una arrest tunatoa kila kitu kenye unataka. Tunamaliza ngori na tunangoechi. Nasikia ukishika kuna venye mimi usikia kwa mtaa ati mnaekaga wanaeka mbao hapa ndio ukifinyo usikie. Hapo ulikuwa unapiga na mkono yako. Hapo hivyo ni mkono yako venye itafanya kazi, unaona? Game ya haraka haraka kaa tumeondokea, unaona? Na wewe uliponeaje? Mimi sasa venye mimi niliponea. Venye tu tulisikia tu dua ya kwanza ilichapa, juu alichapia juu. Ikakuwa sasa yenyewe hapo hivyo kwanza kila mtu ameseparate. Yes. Mimi nilibaki nimekimbia nikatokea na boma sasa. Jaza niliona yenyewe hakuna otherwise kila mtu ameseparate. Wacha hata mimi ni happy boma. Sasa unajua kitu ya kwanza ukiona roho ya kuiba lazima hata kama umepigishiwa hapa lazima utaenda pale mbele bado upige tena. Upige tena juu yenyewe ukweli hauwezi ingia mkono mtupu hata kwa nyumba unaona. Kitu ya kwanza hatuna kazi unaona. Na hapo huwezi tegemea ati mzazi akuja akuletea ati keroma kwa nyumba na wewe sasa hiyo ni mwanaume unaona. Yes. Sasa mimi ilibidi yenyewe venye nimekimbilia tu boma. Nilipata na kero wangapi? Wawili. Au ngoja kero ni
Kero saa ni mblaina. Mblaina ule na. Naona. Ni mblaina. Ni mblaina plan tu yenyewe tumepatana naye kwa roho. Ajielewi. Na jusa mimi nimebeza roho. Ile janistua sana, unaona? Ah, umetoka huko, umetoka huko tumetoka. Tumepatana wengine wawili. Sasa si hapo bwana nibe tu tumeshatoka mbio nimeshafika mahali. Nimeona bado kuna wawili ndio hawa. Hata kani ko solo. Hakuna venye ndacho. Nachoka, nilikuwa na kamengo kangu hapa kaleka kazi. Sasa imebaki yenyewe ukweli, hakuna venye mimi ndatoka MT. Sinishike hawa wawili kwanza niwarushe kando niwasunde mahali hapo hivyo kwa kibanda fulani kaliko kamefungwa. Sasa siradarada hapo hivyo kila mtu amenitolea tenje. Nilipata hiyo. Wawili ukiwa peke yako? One man. Uzuri sasa ilicheza chini, unaona? Ni wale waseyani hata ukinyanganywa wanasema tu wenyewe ukweli. Aisha enda kuliko udungwe. Wacha niachilie. Acha niachilie, unaona? Lakini ungekataa ungedunga. Mimi tungemalizana tu juu wenyewe iko ngoni tafadhali. Unaona? Hapo unapiganga. Hapo vile unapiganga tu ya shingo na unajuaje? Pande ya kuua. Hiyo si kitu deal kubwa kwetu. Yes. Juu tumeua wengi, unaona? Unaondokea, unaona? Umemaliza kazi yako na umeshaondokea. Na sasa unaona. Unapiga shingo na unachukua. Unachukua. Kisu. Unapiga shingo. Hiyo iko big deal kwetu. Kuua yani iko kwa big. Kuua iko kali. Ni kama tu kuku shike. Na ushike ukate. Umechinja. Unaona? Sasa mimi mwenyewe walicooperate. Apenye walicooperate. Enye ukweli ni ati mimi nilisonga na no niliingia kwa matakataka nikaenda huko katikati. Unaona? Ndio nikatokea esto. Sasa huko esto ndio ilibaki saa maneno tu tumeicheza chini mpaka tukapatana tena genge. No nilikuja nikasikia yenyewe. Kuna watu kadhaa walipigwa ride. Ukakuja ukasikia hiyo story sasa. Sasa unajua sisi kama huyu anakuambia boma, boma ukinyang'anya mtu hivi uingie. Hakuna mtu anaanza kufuata hata karao. Hata askari. Unaona hata askari. Hata askari. Yaani penye tunaingia, karao angeingia. Hata kama wako aje. Unaona. Na ndio maana unaona sisi. Sisi tumepeleka watu wengi hiyo si bro. Unaona. Juu sasa sisi ndio tunajuaje. Pande ya kuua. Hiyo si kitu deal kubwa kwetu. Yes. Juu tumeua wengi, unaona? Kubwa tumeua. Lakini baadaye unajua mimi kitu hiyo ilikuwa haikuwa deal ya kwanza. Ilikuwa ni among them. Hiyo ni deal sasa ya mwisho. Ndio sasa tuachane na uwizi. Na uwizi sasa. Maana tunakupea yani tunakupea deal ya mwisho. Ile ilifanya sasa tukaachana na hii shughuli kabisa. Na mlikuwa mmeipiga kwa muda upi? Sisi kama mimi nikiwa mimi nimeanza kuiba nikiwa hii size. Ndio kidogo maboyo wadogo tulikuwa wadogo. Miaka 11. Mimi nimeanza kuiba nikiwa na miaka 11. Unaona. Kwa hivyo mmeipiga for more than tumeipiga lakini ndio ni by plot. Latin. Kama mimi sijaiba by plot na hiyo kazi. Unaona? Na ni deal gani kubwa mshaipiga mkasema, "We, leo tulikuwa tumeangukia." Deal. Deal ni kubwa tumepiga. Sasa hata kuna moja tu ya hapa tao. Hapa hii ni ya chipo. Hii yuko hapo OTC ya chipo. Si hapo tumepiga deal moja. Tulipiga deal ya ki 300. Ki 300. One time. Unajua sisi tunajua ngao madam anapeleka ngado bag. Anapeleka ngado bag Tuesday. Ilikuwa Tuesday. Lakini hapo tao hiyo hadi kutumia tibunduki ama tukatumia kisu. Hiyo ni kushukuru roho sasa. Tulitumia akili. Juu tulisoma huyu madam wa chipo anapeleka da. Unaona hapo kuna family bank hapo kando. Kuna ka bank. Tulisoma tukoje huyu mtu kumbe ni madam anabebanga pesa na karatasi anapeleka kwa bank. Unaona? Tukajua huyu mtu tutamwamkia siku moja. Waje ni bandu kwa tunakuja tunakaa. Tunaangalia. Tunamwangalia kipeleka do, tunakuja hivi kingine tunamwangalia kipeleka do. Marada. Sasa ikuwa anaamka anga yenes do moja tukampangia. Tukaenda tukanunua pilipili. Unaona hii pilipili ya unga unga. Masala. Sasa huyu madam ile kidogo tunavukana hivi numurushia kwa uso. Ndio sasa huyu apata time ya kuvuta hiyo karatasi yaende na mimi ndio nilienda na hiyo karatasi yote. Ndio nilienda na hiyo karatasi. Mimi ndio nilienda na pesa yote. Yaani deal zetu si ati ni uko dando hata hapa tao. Hata hapa tao. Hapo TC hapo. Hata saa hiyo ukikuja hapo after to reform. Tuongee na makarao hapo walituacha. Hata saa hiyo kesho ukiamka. Tutapata tu hapo kwa hiyo stage ya TC ndio tuliandikwa na masako. Masako after to reform. After to reform. Masako ndio walituchukua. Walituchukua.
unaona after when you tume reform alafu tukajipelekana kwa wale makarao tulikuwa na grudge nao tukajipeleka tukakaa chini tukaongea unaona na ndio maana unaona kama saa hii sisi hata tukikuja hapa hatuna wasiwasi kuna siku hatungekuja tupatane na mtu kama wewe unaona juu ya wasiwasi alafu ungekubali kukata na sisi ungekubali sasa mavijana wote wa janja walikuwa nakataa na sisi juu mara mimi nimeenda na kijana amekufa mama yake anaanza kuniambiaje umefanya kijana wangu akakufa wewe ni sahi kuona unaona lawama milele hiyo ni lawama milele na hiyo gadhaa si eti wewe umemuisha ni yana kufuata ni yana kufuata ni kama hasa huyu anifuate ni recruit aende akufe unaona sasa hao wenye wamekufa hao ni wale tulikuwa tuna recruit mtu ameingia shughuli kama huyo kuna wenye walikufa hapo Kasarani na wako wamekula sana hii pesa hao walikuwa watu wa mkono tulikuwa na wale watu unajua kijana tulikuwa na jembe sisi tukiwa aina tulikuwa tunaamini ya mtu mwingine kando huko lakini ni meli yetu lakini tunajua venye tunapata na tunapata nayo so mshipata mshipita time yenye mmekula do lakini kuna una venye kugawana ni noma nini kitu ya kwanza ni ati kwa hii do ujionge kitu ya kwanza inakonga na maneno mingi unaona juu kweli ni ati hujaitoa mahali pazuri unaona yes. Sasa ile kitu yenye iko lazima ni ati huyu ataleta fujo anataka hii doa kule juu kuliko huyu mwingine unaona haya huyu mwingine naye anataka hii doa ichukue kule peke yake unaona hiyo hiyo sasa inabaki hapa hivi kitu ya kwanza wanaume hadi watachukulia na mengo ibaki wewe unanibebe baje kero iko nimebonyeza unaona kitu ya kwanza nimeshamdu nimeshadunga na nikamalizia unaona sasa mimi kitu ya kwanza ni ati ido hakuna mali hakuna kitu imetufanyia maana unaona na ile kitu yenye iko ni ati mimi kutokana na hapo hivyo nilikuja nikaangalia hii maisha yenye tunaendelea nayo yenye ni maisha mengine natukwaza sana juu kitu ya kwanza ni ati ndakufa nao nikikufa nimesaidika nini hapo unaona kitu ya kwanza sina familia ati ile naweza sema ati nimeachaka duplicate hapo unaona saya si yani ile kitu yenye iko ni ati hata wewe utachango juu wenyewe kweli ni ati hii pesa hakuna kenye imefanya imemwaga damu unaona okay nataka tu niulize huo wakati kulikuwa na gang ilikuwa dangerous kuliko mtaani hapana mlikuwa the most dangerous sinasikia tu kwa mtu 15 ni kumaanisha aje wakubwa hizo gang zingine wote wanajua sisi ni majani kutembea na sisi ni pesa sasa waliachana na magengeng zao wakakuja kwetu. Na nile watu wakua dando ni sisi ndio kusema. Jo, mkubwa wa ile jeshi wakua kwenyu na wakubwa wa jeshi ingine wako kwenyu. Sinyi ndio kusema? Kweli. Juu viongozi wote, wenye wana bebe hawa wengine akili wamekuja pande yetu. Unaona? Hapo ni Dandora sana. Hapo ni Dandora. Dandora. Hata ukija poti wali kitu ya kwanza. Si ndio ulikuwa unatupatanga hapo na sisi tukiingia kwa stage kitu ya kwanza kile tulikuwa tunafanya tulikuwa tunaongojea madri moja tukiingia tulikuwa tunaingia na gunia mzima hii unaona na tukiingia na gunia kuna ule mwenye ana mikoda unaona na akisema akitoa order kitu ya kwanza kuna watu lazima wako parate unaona sasa kwa hii gari yote inakuaje kila mtu aekele Kenya yako nayo kama ni simu kama ni pesa kama ni kibeti kuna kitu wekelea ndani ya gunia ndani ya gunia unaona na tukitoka hapo tunatoka kaa kila mtu tume make sure ati arifi yangu ajeachwa unaona au mwingine ajeachwa labda ikuwa tu ni mistake itokee kitu itokee unaona kila mtu aende mbio wow. Hiyo naweza ongea kama mimi nilikuwa medio baze wa hawa sasa mimi kwa hawa ni medio nilikuwa nabeba chuma sasa wajua sasa kama hawa singekula pamoja nao walikuwa nakula pesa kidogo kuniliko kwa sababu tuseme kama ni simu ni 10 walikuwa nawapatia simu 2 hizo simu 8 ni zangu kwa sababu jebe ilikuwa inahesabiwa ni mtu bado kwa sababu ukiwa na jebe hiyo ni watu wawili hiyo si mtu mmoja hao ni watu wawili sasa mimi nikiwa na jebe niko na watu wangapi wawili sasa hata tuseme ni simu 10 nilikuwa nawapatia simu 2 hizo zingine nakula na jebe inakula kwa sababu inataka mawe na sasa inataka kuoshwa yani na kia, nataka tu kujua one thing you know being mkikuwa venye mlikuwa
familia zenu, let's say, zilikuwa zinawachukuliaje? Sasa kama mimi, hii mkoro wangu watu ungeongeleshana, watu wetu hata nikishiko wange nitoa, jili walikuwa najua mimi ni mwizi, unaona? Ni kweli. Hata walikuwa naomba, ukijana asiyashiko, akaanga tu ndani, watu wenyu, wanaomba, yani hata anti yako, haezi kuita kwake umvisit. Juu pia utaenda kumuosha. Jili unajua tuko na kaka hivi tukiangalia tu kitu hivi ukikaa tu chini. Tuseme kama hii ni pete ya gold imewekwa hapo. Akili yangu yote nitaweka hapo. Sasa nataka kujua kama ni ya familia ama ni ya nini. Nachukua. Hivyo yani niko na roho nyingine different. Yani roho nyingine chafu juu hata best. Unaona nikuja kama nyinyi hivi mabesti wa kugoteana. Sasa tumekaa nao. Hawa kugoteana nao lazima wangeumia tukipatana. Oh, bora si mtu mnajuana. Bora kama si, huyu ndiye siwezi kuza kitu yake ama huyu. Lakini mtu mwenyewe tumekuja tumejuana mwezi miezi 3 mbili. Huyo tukipatana namfanyia kazi very nice. Unaona? Ndio. Lazima nimfanyie kazi. Yaani niko naona kila mtu anadai kunikaribia. Kama si hawa, mimi niko najua mtu mwingine anakaa ndio kunikaribia huyo lazima akule kisu. Ama anadai kunishikanisha. Yaani mimi sijai kuwa na urafiki. Urafiki yangu ilikuwa mbaya. Yaani watu walikuwa wamekataa urafiki yangu. Mpaka wa leo kuna wengine hukataa urafiki yangu jo venye mimi nilikuwa. Okay. Yeah, juu mimi nilikuwa best. Tumesalimiana leo. Cha tupatane jioni usiku nje. Wewe umjui. Sikujui. Hata yeye unaweza mdunga na bado ulikuwa na yeye. Sina huyo si hata watu wameuana bro. Watu kuuana wameuana. Na mshawahi kuuana nyi wenyewe kwenye gang. Yeah. Watu wangapi? Juu. Mimi kitu ya kwanza, hatutaenda tuingie kwa gari kama ile. Na wewe ndio unabeba vitu. Alafu uniambie ati hauna, yani sisi tulikuwa tukiingia na mtu biashara. Hata kama huyu mtu na tujajuana naye sana, ende amebeba hizi vitu. Huyo lazima atakufa. Jua tutamwamini, tutajua wewe umetuficha. Hiyo ndio tulikuwa. Wewe umetuficha. Mwizimu wewe, yani ni mwizimu wetu lakini atumdai sasa yogeza. Atumdai. Unaona ni kama yani anaweza tuiba. Unaona mwizi na mwizi huwa kwa paa kuibwa. Kuibiana kama nikutumie. Alafu nikutoke. Lakini pia nataka ku understand one thing. Kuna venye mlikuwa mna recruit wase. Amkuwa mnaogopa mnaweza recruit kamzee alafu ukakana kana wacheza. Sasa recruit ilikujanga hapa hapa kwa kaosh. Tukirecruit tulikuwa na recruit tukijua tunakuja kwa kaosh kufanya kazi. Hiyo wakati iko imesota. Sasa venye tulivutana ndio tukakuwa wengi pesa ikaanza kukosekana. Hapo ndo tukakaa chini tukaona tuko wengi na hii shughuli iko hapa ni ya ujinga. Atupati do, atunena na gefao kwa wako. Unaona? Juu pia lazima mlipie mita. Sasa tukoona, hii do ni kidogo. Na tukijipiga, tukijiangalia hivi tunaona tuko watu 15. Yeah? Idea ilikuwa ya nani? Akasema ni aje mazee, si tufanye kitu. Idea ilikuwa ni mimi. Mimi ndio nilitoa idea. Lakini mimi siko ati mstari wa mbele nikienda bado mtu wa idea. Na ndio maana no, ndio maana ninaweza kuambia alikuwa ananisaidia na idea. Mimi sijaipigwa kwa chuma, nikitabia na chuma huyu alikuwa anani direct. Kwanza huyu anakampole sana. Hata akisema hivyo unashangaa. Huyu ndio alikuwa tu anataka kuinamishia kichwa tu. Wewe mwenyewe unajiona. Raia uone. Hao ni raia wamekupiga. Mob. Ume survive mob. Mara ngapi? Kama mara ya 7. Kila mtu yani hapa kwa na story yake, watu wangu wa nguvu. Na ikiwezekana in the future naweza nikachukua mmoja mmoja tu tupige nao story because it's actually very interesting. Ulisema role yako ilikuwa gani? Ilikuwa kuwashika. Ushaishika mtu alafu akakushinda nguvu ikakuwa noma. Mimi kitu ya kwanza nikikushika ukosa kukooperate. Yeah? Mimi natuma mbugi sasa inakuaje? Aka kama mtu kanaleta heshima ndo. Heshima ndogo. Na ukileta heshima ndogo kuna ule mwenye anamaliza ngangori, unaona? Juu kipitia kwa mkono wangu ukose kusikia venye tunakuambia. Yeah? Enyewe wewe jua aje, hautarudi nyumbani. Kweli. Wewe tunakutuma rada huko hivyo mbele, unaona? Kenye ita happen ni happen. Hivyo tu. Kuna huyo jamaa alikuwa amejulikana sana kumaliza wasee. Alikuwa anaitwa Hesi. Amkuwa mnamuogopa yule jamaa? Hesi hatukuwa sisi hakuna kitu tulikuwa tunaogopa. Juu tukiingia kwa chemba yetu, lazima tukuwa tumekula kiapo.
hata kuna wenye wamekufa wakirudia mabesi wameshikwa na raia. Eh, si tuko tumekula kiapo. Yaani jamaa ameshikwa lakini unataka kumrudia. Lazima. Tulikuwa tunarudi na tunamalizia ngori. Tulikuwa tunarudi. Tunakuja na tunamaliza na tunachukua rifa. Enda, hivyo ndio sheria. Mnashindadi mob nguvu. Unasikia tuko vijana 15. Kweli ya. Yeah. Na unajua si ati ni ile kisu. Huyu asile kisu. Akikuelezea si ile kisu ati yenye yufika hapa. Hapana. Kuna Somalia sod. Ile ndefu. Ile ndefu yenye ile kinza. Sasa nikivaa kabuti. Nikiweka hapa uwezi iona. Juu unaona kabuti ni refu inafika hadi chini. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nabeba mzigo refu. Sasa hiyo mzigo refu nikirudi pale kwa raia, auto hiyo mzigo yako refu na huyu yake na huyu yake na mwingine yake raia ni waoga. Eh. Unaona? Wameogopa kibaya sana tabia ngori. Alafu unajua kizu ndio hii kitu ya kwanza uwezi simamia. Unaona? Ndio kitu ya kwanza wale wasio wamekuja na ubaya. Sawa. Eh, hapo hakuna wa kuchekesha. Na ukiona ngori kama hii iko mbele yako, ondokea tu. Eh? Jionye ujuni nini ta happen. Utatumwa. Unaona? Tukikuja ni arifu tunatoa kwa ngori. Unaona? Eh, hiyo ndio kitu ya kwanza tulikuwa tunapiga rada zetu na kazi yetu. Eh. Na wewe personally, apart from hiyo ya mwisho yenye ilifanya muache hii story. Eh, encounter yako gani unakumbukaga unasema we hapa niliponea? Mimi kama hiyo ya Kasarani. Hiyo. Hiyo ndio ilifanya mimi nikaacha na vitu za watu na kukula mali ya umma. Juu mimi ninasema ngani Mungu, mimi sijaipiga mob justice. Kweli, hata ukiangaliwa una lens. Unanielewa? Ama ni juu wenu ulikuwa the brain behind it. Bas, mimi siko sijajitokeza face. Alafu mimi kitu ilinisomesha nikiangalia mabeste wote wampitia mkono ya raia mimi sijai. Unaona? Nikasema inaonekana mimi yangu itakuwa ni ya kukufa. Unaniona? Yeye anaweza kuwa sipatikana na raia, lakini niko na ile moja jinga. Ijalipata tu ile ya mara moja kwa umeenda futi 6. Yeah. Nikaangalianga nikaona mimi sitakubali kufikishwa hapo. Hapa kwa raia iniue. Yeah. Nikachorea hizo form. Na ndio maana nikashikana nikajiongelelea hapo tao nikaingia kwa sako. Unaona? Mm. Kama saa hii mimi ni mfugaji bado. Mimi nafuga kuku saa hii. Wow, amazing. Eh, na saa hii najua kujitafutia bro. Unaona? Kujitafutia saa hii najua. Na hata mali yenyewe, yeah? Hata saa hii nipate mtu akipiga simu hivi, namvuka. Hiyo ni mali yake. Yeah. Unaona? Hata hiyo miaka yote tumeiba. Si nijaijenga ploti mimi. Lakini utengeneza pesa nyingi sana. Mimi nimetengeneza do. Do nimetengeneza lakini ni spendings za wanawake. Nitukuje klabu hapa taona hiyo do uje uweke magines kwa meza, uoneshane wewe ni tajiri. Unaona vitu kama hizo. Wanawake kwa bani wako. Yaani wewe unanga bibi mmoja. Wewe ni mtu wa mabibi wengi. Wewe uko na bibi kidogo kwangu walikuwa ni 10 au ndio kidogo. Na si kisiwapegi Kiswahili. Mimi sijui wangu kwa Kiswahili. Ni pesa ndio inawakatia. Walikuwa na jirata. Au mabibi walikuwa waogopi. Sasa mabibi wenyewe wanatumia. Sina kwambia unaona kama kuna watu wenyewe walikuwa kwa mbogi. Wako hii mbogi na ni bibi na bwana. Ah. Unanielewa? Mhm. Bibi na bwana. Wako kwa mbogi. Eh, unajua na wako haikuwa wanaume tu, ilikuwa ni na madem. Si ndio? Madem si ndio wako kujua kama tumetoka kazi, kama tumetoka shughuli. Hao ndio walikuwa na madem. Madem si wako mtaani. Hao ndio wanatuambia kuna kaaje. Kuna kaaje hiyo. Tukikuja na vitu tutaingia wapi? Wanajua makarao wako area. Eh, wakijua msikuje wako area, wako area nyikaeni huko kwenye mko. Unaona? Yaani kabla tufike Dando kwenye tumetoka kupiga bees lazima tuhakikishe kwanza tumepiga simu huko. Kuko aje mta? Kuna makarao, kuna noma kujeni ndio tunaku. Na mlikuwa mnaingiaje? Mko mmetoka sasa mmetoka ku sema mmetoka mission, si ndio? So mnataka kuingia mta, mko mnachukua Uber, mnakuja mata ama mko mnapandaje? Ile kitu yenye iko tulikuwa tunafanyaje? Hatuwezi tokea mchana. Oh, na mchana saa zingine tunazichosho sana, unaona? Sasa ile kitu yenye iko ni ati tulikuwa tunatokeanga usiku. Unaona ile masaa ya wasee kutokea kazi. Hapo hivyo ndo tulikuwa tunakuja kwa tumeingia na wasee. Eh? Pamoja ama mmoja mmoja?
moja moja no, lakini tukio tukienda kufika uzuri tumeshachapata nje mbili tatu tatu unaona eh, hakuna kuachilia bado na tukifika ni moja moja eh, kamaliza ndio kama moja moja. Experience yenu ya mtu wa kwanza kwa group kukufa ilikuwaje? Mtu wa kwanza unaweza kumbuka? Mimi naweza elezea. Sasa huyu mtu mmoja tulikuwa tume kulikuwa na askari pale Dandora anajita Bigi. Huyo askari tulikuwa tumemuogopa sana. Ni askari ulikuwa unasikia amepita pale fulani waizi wote wanajiondoa hapo hivyo kwa sababu yeye alikuwa ameua mavijana wengi sana. Hao wako na hizi tabia za kuibia raia, kuduga duga, kupiga raia juu na kisu. Hizo alikuwa anakataa sana huyo askari. Lakini tulipaga siku moja atetumuue. Sasa hiyo siku haiku make. Tukapiga gari yake malisasi. Kumbe yeye hakuwaga hapo ndani. Kumbe alikuwa amehaya. Kumbe hiyo gari si yake, ilikuwa ni ya kuhaya. Sasa mwenye gari ndiye aliumiaga. Ndiye alipiga kwa malisasi. Hiyo ndio experience yenu ya kwanza kuua mtu. Sasa ndio maskari hiyo gedha walikujaga wengi sana after kusikia hiyo shughuli. Sasa kuna maboi wawili uso zao zilionekana au maboi wangu. Sasa hao ndio walitafutwa na wakapigwa. Unajua sasa raia iliwapeana mpaka kwa nyumba pale wanakaa. Wanaishi. Sasa kama bibi yake yako anajulikana, anaenda bibi na yana bibi atoa kijana wako. Si ni bwana wako, si anakuletea ka pesa ya wizi. Anapigwa risasi. Sasa ili ifanyike. Hadi wazazi. Nimekuwa funny enough leo nilikuwa na watch story ya Ahmed Nasir. Unakumbuka Ahmed Nasir? Alikuwa anaangusha sana criminals pale Isli. And one of the things yenye nili notice ni the fact that anajitoa Rashid. Kuna raia pia wanafichaga watu. Kweli. Mlikuwa mnafichwa sengine na raia tu wanasema huu ni boy wetu. Sasa sisi hapo mimi ndio naweza ongea. Bye, ni kweli. Raia hayuficha watu. Raia hayuficha. Unanielewa? Raia hayuficha. Juu kama sisi area yetu niko nafanya kitu tunataka juu tunajua tuwezi uliwa. Unanirada? Tunajua tuwezi uawa. Juu wenye wako hapo ndio wametulea waezi tuua. Kweli. Lakini nao amwezi waibia. Sasa pale makosa ilikuja. Sasa tulikaa hapo tukaanza tamaa baka na hao mtaani. Sasa tunaanza kudhulumu mtu tunajuana. Unaona? Sasa tulikaa chini tukakuona tamaa nyingine. Enye ukipita na simu hapo hata kama yeye ni best. Inaenda. Na ukileta mdomo mingi tunakutuma Santa Barbara. Santa Barbara ni mnamuua. Hiyo ni OC. OC. Uende ukachukue OB kwa kitanda. Sisi tulikuwa tunajua hivyo. Na mkitafutwa na polisi mkiwa wanted nini ikuwe na mapewa wasiwasi. Sasa sisi nakwambia tukishakula kwenye tukishaingia tu hivi kwa chemba yetu tutoke. Kwa mnakula nini kwanza? Sisi tumekula vitu kama githeri, tunaziita githeri, Red Devil. Hizo ni dawa za kulevya sasa hizo. Ni zile yani kichwa yani inaharibika, yani hata uikuagi huku. Ziko mpaka sasa hii mtaani. Ziko, lakini ziko. Lakini watu nyie mtumii sasa. Sasa hapa ni hapa Madhare, sasa watu wa Madhare hao ndio wanatumia. Wanatumia sasa hii. Ndio, unajua ukikunywa Red Devil. Oh, za Madhare Hospital. Ya mwazimu. Wacha na hospital. Kuna hii area huku wana nyumba za mabati. Yes. Okay, yeah, yeah. Fulani kama chaka ipande. Nigeria. Huko Nigeria. Niger. Ya huko ndani. Huko ndio miadarati zinaendea wago. Sasa jana wanaenda huko. Jumbini, mimi kama sijapiga Red Devil, sigeza ati kushika raia ni muibia. Utakuwa umetulia tu. Kama sijakula hiyo. Hata naweza angalia hivi simu ikipita. Alikuwa muoga hiyo gedha kama hajatumia simu. So hii dawa inakufanya ukuwe na courage fulani yenye hata wewe unaga. Hii dawa inakuonesha hata watu wakiwa wanne hufai kutoroka. Yaani nakuonesha wewe uko na mikono za kupigana na watu wanne. Kweli. Na ni kweli hata ugongo yaje umwage damu meno itoke bado utaendelea kupigana. Utaendelea na kupigana. Baka upigwe mawe kichwa uweze kujia. Yaani sisi hatukuwa kama hawa hizi wenyewe. Mtu anapigwa mawe tatu anakufa, anaanguka anakufa. Kweli. Hapana. Ni unigonge hata kama namwaga damu sisikii uchungu. Bado nakuja. So hiyo dawa ukikunywa uchungu na usikii. Sio unaona kama hapa nilipigwa mapanga lakini kitu hakuna kitu nilisikia.
Baadaye niko napigana tu nao. Kama unapigwa panga, alafu unakuja kujigundulia home. Unamwaga damu. Una damu hiyo gedhadi, unaona damu sasa hiyo gedhadi. Hivyo sasa. Yaani hata unaweza pigwa panga ya shingo. Hiyo gedhadi wewe ujui. Ujui kicho shingo imekata. Wewe tu damu inamwagika kwa mwili yako huko nyuma. Wewe ujui. Hata ukiambiwa wewe mwenyewe unabonde huko. Hata mwenyewe anakuja kukuelezea, hiyo ni vita. Ni vita. Vita. Mwenyewe unamwambia nini? Jumuno anaonekana ni sorora. Unaona eh. Ni shughuli yangu. Inabaki tu wenyewe ukweli kama ni shughuli yangu. Sikuja kuniambia maneno na shughuli yangu. Hata ikuwa ni nini ama ni nini wewe? Hadi tuko tunataka mtu aje, mtu anaweza kuja ajaribu kututo. Kwanza mna mtu anakuja ajaribu kututo kwa hiyo maneno. Wewe ni adui mkubwa sana. Wewe ulikuwa adui mkubwa sana. Atakuja waza kujifanya. Ni kama kama pasta. Unao watu tembea huku na tukaratasi. Atakuja kusomesha ati. Si walikuwa wanakuja na tunawaibia. Mpaka akiwa na Biblia. Jehovah Witness. Kwani anakuja mpaka anakuwa na Biblia. Wanakuja. Sio wamekuja wametupata hapa hivi tuna Biblia wanataka kusomea neno la Mungu. Sisi hatutambui hiyo. Unaona? Juu sisi tuko tunasemaje? Mimi siogojeni zeeke. Mimi nataka nikufanikiwa kabla sijazeeka. Hivyo ndio siko tunasema sisi. Kukibiza maisha sasa tulikuwa tunaishi. Sisi tuko tunataka maisha sana. Tukufe. Ati tukufe tukiwa tumezeeka. Sisi tuko nasema tunataka tukufe tukiwa vijana. Vijana bado. Unaona? Tutafute pesa haraka. Mtu kama wa Jehovah Witness atikuja pale kwanza kutuambia naomba muokoke, naomba mjue Mungu. Lazima aumie. Alikuwa naibiwa. Unajua ni kwa nini? Ndio sichanue hawa tunatumia, awachanue wavute hiyo pande ya Mungu. Watuenda kanisa. Ndio maana tuko tunamuibia sisi mabazenga. Tuko tunaibia pasta, ndio sasa azipeleka wengine. Ndio tuwaibie kesho. Kwa sasa hizo senya anakuja kuongea na nyinyi. Hapo sasa hizo ndio unakuja sasa unamsukuma yeye mshipi, unamsukuma mali huko sasa. Yeah. Shughuli akiingia hapa katikati ya mguju mgunda kufunganishia hapa. Sawa? Na nikikufunganishia hapa kitu ya kwanza ni ati pore ni ye. Pore ni yetu. Mali popote pako na mfuko, mali popote panaweza ingia kitu ya maana. Hapo hapo ndo tunaingia. Na tu hakuna kuogopa. Na sasa hiyo tunakuonyeshaje? Ukijaribu kuchachisha, tunakumalizia. Hivyo tu. Na niulize, nasikiaga watu wanasema no ghetto. Watu huibiwa ni wanaume. Hadi mademu mlikuwa mnaibia. Sasa si hao ndio pesa. Si wanaume. Wanaume mnasumbuana sana. Hata mtoto yuko kwa duka. Ai, wacha. Anatumwa kwa duka na mzazi. Wewe unaangalia mkono akienda kuwekelea kwa duka pale. Sasa wewe unavuruta hiyo doko kwa mtoto na unaenda. Siko bledi hata moja nimeletwa. Sisi ndio tunajipenda wanaume. Tukonataka mtu mrahisi. Mtu mrahisi yani. Mtu mwenyewe. Ukimwonesha hivi kiso anakupea faster. Anakupea faster. Unajua kama wewe tukibishana wewe lazima tukuue. Wanaume tuko tunaua sana. Bonga. Unajua design gani? Wewe unampiga kiso ya shingo. Wewe bora kosi angalie hivi akikufa. Wewe? Wewe. Bora kwa mmoja wako chi? Hapo chini. Hako chini. Ada uzurudisha maziwa asubuhi. Na hapo si tunasema ngaje. Unafaa uue. Ndiyo huyo mwenye ako chini unajua kiamka hapa nafasi atakuwa. Atakuwa. Sasa sisi tuko tunajuaje? Mtu yote amejaribu kuchachisha hivi kidogo, huyo lazima akufe. So ukipata ukinipata niambie lete kila kitu. Nikupatie roho safi. Hata kama wewe utapatana dhuruma. Hata kama unadhururisha maziwa, kama unadhururisha mikate, sasa tulikuwa tunadai watu kama hao. Unaona kama au venye anadhururisha kwa maduka anadai kiuza maziwa. Tunaongojea lakini tunaongojea kwanza tunakojia kwanza wakue wameshazurusha hizo maziwa na baiskeli ile kidha coins zinaruka lazima kwanza tuangalie kireti maziwa imefika wapi huyu mtu ashauzauza unanishika huyu jamaa ashauzauza huyu inakuwa huyu jamaa ashauzauza mwonaje huyu marada nyinyi mnaonaje si anapita kwa ile chuo mmoja akae mbele mwingine waje huko kuna barabara ya kutoroka anapita hapo na kabaiskeli kaza kaza amekuja na kabaiskeli yako na kasimu kana imba imba unajua ni 6 hivi hakuna raia hakuna hiyo kaza anapata na dhuruma yake kwa kona unaona vita anatona mwibia paka maziwa au mkate unaona mawe mawe ndio kwa mtaa mawe ndio ilikuwa silaha ilikuwa silaha mawe ilikuwa silaha juu mawe nikishika hivi nikupige moja ya hapa. Hata kama uliko na bishana bro. Wezi amuka. Wezi amuka. Unaona? Na kabla tuanze, sisi tuko tushaingia ngumi. Tushaisikia boxer. Sisi bado tuko yani ndio tushikane tuanze. Tulikuwa tunadhaba kati. Tushapiga tazoezi.
Zoezi tunapigia raia. Raia sasa. Watu kama nyinyi, hiyo ndio zoezi tunawapigia. Yeah. Tuwagoje pale mtaani mkuje. Mkuja. Mm. Do you guys mkikaa hivi saa nyingine? Unajua huwa mnakaa mna regret unasema, "We, tulimess sana." Tu regret vibaya sana. Hapo ndio tunakumbushana anga. Hii maneno yenyewe tuko tunafanyanga. Unaweza kaa ile ngori ya kwanza ndiyo tukio tukitoka ngakao ndio tusemange sana kuingia Ramza. Kitu ya kwanza Kenya ilifanyanga kwanza tukaulizana anga maswali ni ati kuna boy mmoja arifu yetu unaona. Tukio tu hapo kaosh tukifanyanga tushughuli. Alikuwa anangojianga tu simu tu yani mtu amefungua kadirisha ya gari, dirisha tu ya gari hivi. Aya alafu unacheza cheza hapo na kati nje. Unaona? Yeye alikuwa anangojianga, yeye alikuwa ngorada tu gedhugu. Ule mmoja anatokea ni rada. Sasa alichukua ngarada moja ya kwenda kupitia kwa kagate. Kumbe kuna sanse amemtokea mbe. Hapo si alianuliwa. Anuliwa sasa sisi wenyewe hatuwezi simamia hapa. Sawa? Juu ameshacheza na rada na ameshaumi. Kila mtu ni ulale. Sasa tulikuwa tunapata na ngachemba. Chemba ndio tulikuwa tunafanyia ngamano yetu yote, unaona? Na sisi tuko tunapiga tiwizi moja. Uje kuna snatcher, kuna robbery. Na kuna violence. Na kuna order. Wajua order ni gani? Order ni hiyo ni kugojea utoke kwako. Kwa nyumba. Ushaenda kazi. Watu wa koto. Na kuja na mosheki. Naingiza hiyo nini? Kwa nyumba. Kwa nyumba yako. Sasa wewe uyuko. Kufuli na kato. Lakini sasa hii kikundi inafanya hivyo au tuko naambia nyinyi waoga mnarudingi wanaume nyuma. Hamtaki kuface. Tuko pamoja yes. Lakini tukikaa kwa chemba kuna wale wa kufugua manyumba za watu. Kuna wale sasa sisi ni wale wa face. Wa face. Yeah. Sisi tuliko bande ya face. Wa face. Yeah. Ndio na sisi sana sana tuliko tunaua sana. Sisi tuliko bande ya face juu tuko na chuma. Kuna wale wenye masinacha. Au kazi yao ni kwenda kwa jam wagoje. Ule mtu amelalisha amefungua dirisha waende nayo. Unaona ni wizi mara ngapi? Ilikuwa ni wizi mara tatu. Kwa hivyo ni biz imeshika. Ni kitu ilikuwa kubwa. Mbogi ilikongo mingi. Unaona? Tulikongo mbogi ya wase vizuri. Unaona? Na kazi ilikuwa inachapongo proper. Na kama ni zoezi tumeikula vizuri. Kwa hivyo hata kama ni kuenda 100 meter. Hapo uwezi tuambia. Unaona? Hapo ni kungwechi vizuri sana. Na tunakutoka. Let me wacha tu niulize hii swali. So mmeona kumekuwa kunoma, mmeamua ku reform. So nani alikaa chini akaanza kuambia wasini aje tuache hii story? Ni bado ni mimi tu. Wewe? Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi na mimi ndio nilikuwa mmalizaji. Juu anyewe hata mimi nikikaa chini nikienda kwetu niko anapata mokoro analia. Anajua kijana wake, alafu mimi ni kijana wa kwetu. Sina brother. Au wengine ni sister. Yeah. Sasa mimi kulingana na hiyo alafu koranta nimeaibisha mamangu sana hiyo area. Yenyewe nilikuwa nimemwaibisha vibaya. Alafu nikaangalia nikaona waje nuku ana do. Bro. Lakini ile maisha naishi ya mtu ana do. Mtu ana do. Tuseme tu yani hata hiyo wizi unaona mwizi yoyote mtu anaiba. Hiyo hata uibe miaka ngapi utaiko na plot yako. Kweli. Uwezi. Mwizi hakuna mwizi shio na amenunua plot. Unaona? Mwizi hazi tajirika mwizi. Mwizi. Pesa ya raia hazi. Alafu hiyo do. Hiyo do hata after kudhulumu raia kukuja tu nayo. Hiyo do unapata. Vitu unafanya ni ukae smart. Uende ujionyeshe kwa klabu. Wewe ni kusema wewe ndio kila kitu. Yaani hizo do ukizifuatilia mzuri ziwezi kupeleka na njia mzuri hata kidogo. Wow. Yaani ni pesa za laana hata kile ya mtoto wako nazo. Hamwezi endelea. Na ndiyo iliamua mimi nikamwacha ni chana na uwizi. Juu hata after ni chana na uwizi, sasa hivi mimi ni mtu niko na kibanda yangu naendea rent sasa hivi. Nice. Unaona? Yeah. Bado niko na mradi zangu za takataka. Unaona? Zenye naendea ngara tak do nikibeba tako naendea do. Niko na makuku bado. Ni nguvu ya mikono zako. Na hapo hakuna kitu ya mtu. Hata kwenye mimi nalea kuku. Hata kuku ya jirani ijilete hapo kwangu. Nachukua narudisha. Unaona? Uizi hakuna kitu yusaidia na hayo. Unaona? Mimi? Unaona nataka kuongea sana. Mimi kwa vile naweza ongea kidogo. Naweza sema wewe kama wewe ni stepper. Naweza dai yenyewe.
Hiyo si form. Hiyo si form. Hiyo si form. Kama ni kureform, nyewe reform. Hiyo si maisha. Maisha yani ya wizi, hapo hakuna maisha. Amazing. So nyinyi mmekama pia mmefungua channel. Niambie kuhusu channel. Nani ataongea kuhusu channel? Mimi. Na idea channel ilitoka wapi? Idea ya channel tuko na bazenga wetu alituita na akatuonesha juu ni mtu amejua story zetu for long time na huko nyuma ni mtu ametujua akatukalisha chini akatuambia bado hizo vitu tuko tunafanya huko nyuma zinaweza kuja na zikue ka kitu ka kusomesha watu. Yes. Unaona? Wale waizi tumechaji mpaka saa hii pia si ati waizi bado ati pale wameisha. Dandora wako bado. Lakini sasa tunatoa hizi bado ziko. Bado ziko. Ziko. Na ndio maana tunaona tukitoa hizi hii movie kwa YouTube tunaonesha watu kama hao wajaribu kureform wako kama sisi. Hata hizo tabia wanafanya si tushapitia hata hao hata wenye wako Dandora saa hii wanajua. Si tushaogopi. Sasa hao sasa ni akina nani kwetu? Sisi tunaogopa nani Dandora? Do. Ya kwanza tuna title. Eh, tulishatengeneza title yetu. Sisi bado ndio tukuje tuanze kuacha uizi. Kabla tujaacha tulikosha jitengenezea miradi. Design gani? Wewe umezeeka, ufai kula pesa nini? Nini atakataka? Kanyaga nje, tafuta kazi nyingine ya kufa. Jua ni mtu mzima. Tukatoa hawa watu wote wenye juu by the way watu walikuwa nakatilia kwa miradi hata kodi walikuwa wanafanya tuibe. Ni wanashako watu wakubwa. Na sisi juu sisi ni wadogo wao. Sasa hao wanataka ati wewe beta hapo mtu akupea wanchuani. Wanchuani. Ndio tukakaa chini na mbogi tukasemaje. Hii pesa tungekuwa tunapata pesa mzuri kila mtu kwa mie kwa itakataka mtu anapata 500 tungekuwa tunaonge. Na hao watu wenye wako sasa hivi wanakula hao washakula wamekuwa watu wakubwa bado baka sasa hivi wako na mafamilia na watoto na bado wanadai kukula. Tukakaa chini tukasema hapana hao watu wazee wanaenda nyumbani. Mradi baki na vijana. So pia nyinyi mkizeeka mtaachia vijana. Sasa kama si